Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Maji itazindua mpango shirikishi wa kitaifa kudhibiti kipindupindu. Hafla ya uzinduzi huo itafanyika tarehe 22 Machi katika ukumbi wa Kambarage Hazina jijini Dodoma. Mgeni rasmi katika uzinduzi huo ni Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera Bunge na Uratibu, Mheshimiwa George Simba Chawene. Kauli mbiu, ushirikiano wa kisekta ni mkakati sahihi wa kuzuia, kukabiliana na kutokomeza kipindupindu ifikapo 2030 nchini.